Sasa kama mtu anakufa katika nchi yako, serikali haina habari, lami mimi nisaidia nini? Hivyo lami nisaidia nini? Serikali ambayo watu wanauliwa wao wana habari, niwe CCM mimi? Tizo bunge, tizo mahakama, ndio kidogo afadhali kidogo. Mara mkuu. Kidogo kwa mbali. Kwa mbali sana. Ulisikia wapi? Ulisikia wapi? Mtu anatoka chama cha CCM na anasema mimi sio mbunge wa chama cha Chadema. Alafu anakaribu chaleka bunge, awe mbunge tena. Ulisikia wapi? Hakuna. Ulisikia wapi? Leo tunasimama hapa. Mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio mbunge CCM wewe. Wewe mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi yako kuisimamia serikali. Sio kila kitu serikali ikisema baya ndio, zuri ndio. Why? Wabunge mmekuwa sasa hivi kama mbumbumbu. Umeshiba? Una njaa? Why? Mimi nakusifieni kidogo kuhusu mambo ya umeme. Ah, kwa umeme alhamdulillah. Kwa umeme. Kwa umeme. Ah, mna tufikisha mali pazuri. Kama maandamano yapo na ipo. Ah, sisemu ya shinda. Na mashehe wale waliokuwa ndani kwa miaka minane mkawaachia. Ah, sisemu dole. Lakini kama sifanye umeme, umeme, mashehe hawatoki. Mishara amuongezi, wakulima amwarudishi. Wala silaumu serikali ya CCM iliyopita. Mimi najua nitailaumu serikali ya Magufuli mwakani, sio mwaka huu. Aiza toa, aiza ijiuzuru mpango. Kama si hivyo, walangatilile la gesi naanza tena kusimu. Walangatilile lile. Kwa mandhara banafsi la ya buke jipigai mwenye ali. Tunakomba mwenye spika utupakele maandamano yetu. Tunaanza huu.